kusema tuna mamlaka ya vipato vyetu vya kuipa mamlaka nafsi yako. Means damu yako na jasho, kipato chako, hela yako, gawio lako, chochote kile ambacho kimetokana na jasho lako na damu, una mamlaka nayo. Kitu kingine, kuna kuhusu mambo ya mikopo. Kuna hii mikopo watu wengi sana tunaichukua, ambayo ina trend sana. Kwenye most of the videos, hawa watu wa mikopo wanasema kabisa, maana sisi hapa kuna watu wengine wanatumia uchawi kuhusu hizi hela ili mtu afilisike na kadhalika. Sasa wewe ambaye utakuwa unachukua mikopo kwa nia yako njema kabisa, wakati ile hela imefika mikononi mwako, ile hela ina mamlaka yako. Haijalishi mkopo unaochukua wapi, ni kwenye benki, kwenye SACCOS, haijalishi, lakini ile hela imebeba nafsi ya watu wengine, madhabahu ya vitu vingine. Inaweza ikawa ni madhabahu nzuri au inaweza ikawa madhabahu mbaya, lakini wewe ikija mikononi mwako unatakiwa ufanyeje? Uipe mamlaka, kwamba nimechukua kiasi hichi cha pesa, ninataka nifanye 1 2 3 kwa mamlaka ya damu yangu, ninaipa. Umenielewa? Sio unaianza, kwa sababu ile ikija sasa inakuwa ya kwako. So imetoka kuwa own na mtu mwingine, ikija kwako inabidi iwe own na wewe, kwamba imetoka kuwa hela ya mtu mwingine, imekuja kwako, sasa ni hela yako. So unaipa mamlaka hela yako. Nikiwa nasema hela yako means damu na jasho lako. Hakikisha unatoa mamlaka ya damu na jasho. Kwa nini? Watu wengi sana hatufanyi economics, hatuendelei kwenye mambo ya uchumi, hatuendelei kwenye maendeleo, lakini tunafanya kazi, tunafanya biashara, mambo yanakuwa na ufilisi, unashangaa biashara zinadoda na kadhalika, kwa sababu damu na jasho lako hukuipa mamlaka. Ipe mamlaka damu na jasho lako, ipe mamlaka hela inayoingia mikononi mwako. As long as imepita mikononi mwako, tamka mamlaka kwenye hiyo hela, tamka mamlaka yake. Sema unataka ikufanyie nini kwa imani yako, ndipo nguvu ya Mwenyezi Mungu utaiona.